subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stories zote za burudani. Moja kati ya taarifa kubwa sana ambayo bado na trend kwenye mitandao ya kijamii na video mbalimbali vya kidigitali mpaka time hii hapa ni ya kumhusu Harmonize, sakata lake na walikokuwa wasanii wake Killy na Chid, ambao siku za hivi karibuni ametangaza kuatimua katika record label yake ya Konde Gang, huku watu wengi zaidi wakidai kwamba ama taarifa za chini ya carpet zikidai kwamba bwana wasanii hao wamepokonywa mpaka magari ambayo walipewa kipindi wamejiunga na Konde Gang. Lakini kwa taarifa ambazo zipo mpaka hivi sasa ni kwamba Killy na Chid tayari walikwisha fika Basata na tayari process za kudai haki zao zinaendelea. Okay, Basata wametoa tamko lao tayari na mara ya mwisho ni siku ya hapo jana, ambapo kuna baadhi ya taarifa zilikuwa zikitolewa na Basata wakakanusha na kudai kwamba baadhi ya taarifa hizi zipo kinyume. So mimi nataka nikujuze kila ambacho kinaendelea katika sakata hilo la Harmonize na akina Killy na Chid kutoka huko Basata. Kwa ukaribu zaidi nataka nikufafanulie kila kitu, basi na kumbo subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo ili usome pito wa stories zote za burudani kila siku. Okay. Mchongo mzima ulianza siku mbili tu baada ya Killy na Chid kutangazwa kutimuliwa kutoka katika record label ya Konde Gang. Na hiyo ilikuwa ni tarehe 12 Oktoba mwaka 2022, ambapo uongozi wa Konde Gang uliitwa katika kikao na Basata, ambapo tayari Killy na Chid walikuwa wamekwisha wasilisha shauri lao, au sio bwana? Yes, japo Harmonize hakuonyesha kwamba kuna ubaya wowote ambao umetokea mpaka kuwaondoa wasanii hao, na aliwatakia kabisa best wishes kupitia Instagram account yake, lakini bwana yaliyo chini ya carpet ndio hivyo. So Killy na Chid wakafika Basata na Harmonize akatajwa kuingia mitini bwana. Hakufika katika hicho kikao, akaomba udhuru. Okay, hiyo ikawa sio case kwa Basata. Sasa kutokana na hatua hiyo, Basata wakampangia tarehe nyingine Harmonize, ambayo hii ikawa ni Oktoba 18, ambapo napo pia bwana Harmonize akaingia mitini. Yeah, so akamtuma tu mwanasheria wake akiwa kama mwakilishi kutoka kwa upande wa Konde Gang, ambaye anajulikana kwa jina la Musa Nasoro. Jamaa akizungumza baada ya kufanyika kikao hicho, ofisa sanaa wa Basata alizungumza, huyo anaitwa Abel Ndaga, naye akasema mambo ambayo waliwafikiana katika kikao hicho ni kwenda kuweka sawa yote waliokubaliana katika mkataba, endapo upande mmoja utaamua kusitisha mkataba kama walivyo andikishana wakati wanaingia katika mkataba huo. Of course, mnaposaini mkataba, basi yule ambaye anavunja mkataba huwa kuna masharti yake pale, mnakubaliana kwamba bwana ukivunja mkataba itakuwa hivi na hivi na hivi, utanilipa hivi na hivi na hivi. So akanukuliwa akisema huyo ofisa wa sanaa mwandamizi wa Basata, msema tumejadiliana vizuri kwenye kikao na kila kitu kimeenda sawa, tumewapa siku mbili waweke mambo sawa na kurudi hapa kwa kuwa kila kitu kwenye mkataba kinajieleza. Alisema hivyo. Hata hivyo akasema katika kikao hicho lazima Harmonize awepo, yani kikao ambacho kinafuata lazima yeye mwenyewe awepo, na hawahitaji kumuona tena mwakilishi kwa kuwa maamuzi yanaenda kutolewa rasmi. Alipotafutwa meneja wa Harmonize kwa njia ya simu anayejulikana kwa jina la Chopa kujua sababu ya wao kutotokea katika kikao hicho kwa mara ya pili, akajibu kwa kifupi kwa subiri nitakupigia, alafu hiyo ndo ikawa jumla bwana. So Harmonize anaonekana kama kukimbia kikao hicho. Okay, sasa siku ya hapo jana
taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kufuatia hilo neno ambalo limetolewa na kiongozi huyo kutoka Basata, ikidaiwa kwamba bwana Harmonize amepewa siku mbili tu kuhakikisha shauri hilo linafanyiwa kazi. Sasa hapo jana bwana Basata wakakanusha kauli hiyo kupitia kipindi cha XXL, yani tarehe 20 Oktoba. Afisa sanaa mwandamizi wa baraza la sanaa Tanzania Basata Abel Ndaga mwenyewe tena karudi na kukanusha taarifa ambazo zinaenea kwamba wametoa siku mbili kwa uongozi wa Konde Gang chini Harmonize dhidi ya shauri lililofunguliwa na wasanii wao. Yes, sasa Ndaga amedai kwamba shida ni namna ambao vyombo vya habari vinavyowasilisha taarifa, lakini uhalisia ni kuwa Konde Gang ndio ambao wameomba kupewa siku mbili na sio Basata kutoa siku hizo. Na hii ni baada ya siku ya kwanza Konde Gang kutofika kikaoni, lakini pia siku ya pili kutuma mwakilishi, na baada ya majadiliano ya mwakilishi wao Konde Gang walihitaji siku mbili mbele waweke mambo yote sawa ili watakaporudi tena kwenye kikao wawe na details zote za shauri hilo ambayo ni siku hii ya leo. Sasa bwana, leo ndio leo, majibu yote tutayapata. Leo tarehe 21 mwezi Oktoba ndo siku ambayo Basata wanakwenda kutoa maamuzi kufuatia shauri hilo ambalo lilifunguliwa na Killy na Chidi. So Harmonize hii leo ameambiwa ni lazima awepo katika kikao chake na Basata kwa ajili ya kwenda kupokea sasa majibu yake. Of course kwa sababu kikao cha kwanza aliingia mitini, cha pili pia ameingia mitini akatuma mwakilishi. Sasa Basata wamepitia yale madai ya Killy na Chidi, lakini pia wamemsikiliza huyo mwanasheria wa Konde Gang, and then siku hii ya leo basi wanakwenda kutoa hukumu yenyewe. Sasa basi uendelea kwa karibu na channel hii ili unapata updates zote juu ya kile ambacho kitaendelea katika kikao cha siku hii ya leo na pia majibu yapi ambayo yatatoka. Subscribe channel hii usipitwe na updates zote kila siku, lakini bonyeza alama ya kengele unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.